Huyu ni Nicolas Maduro. Amepigwa pingu, amefumbwa macho. Yupo chini ya ulinzi wa jeshi la Marekani. Na hapa anafikishwa kizuizini jijini New York. Picha hizi si za kawaida na zimeshtua ulimwengu wote. Rais wa nchi huru ya Venezuela amevamiwa na jeshi la Marekani na kukamatwa kama mhalifu. Sasa unaweza ukajiuliza ni uhalifu gani huo ambao rais wa Marekani Donald Trump na serikali yake wanamtuhumu nao Maduro mpaka kumtumia makomando wa jeshi na makombora makali kumkamata pamoja na mkewe. Marekani imeorodhesha mambo matatu. Mosi, kwa mujibu wa Rais Trump, Rais Maduro amewamwaga mamia ya maelfu ya wahamiaji wa Venezuela nchini Marekani. Pili, kwamba Maduro amewafungulia wahalifu kutoka gerezani na watu wenye matatizo ya afya ya akili na kuwalazimisha waende Marekani. Tatu, na kubwa zaidi, kwa mujibu wa Trump, ni mapambano dhidi ya biashara ya dawa za kulevya, hasa fentanyl na kokeni, akidai dawa hizi zinatoka Venezuela na Maduro ni kinara wa genge liitwalo Cartel del Dos Soles ambalo linasafirisha kiasi kikubwa cha dawa za kulevya nchini Marekani. Lakini Maduro ni nani? Nicolas Maduro aliwahi kuwa dereva wa basi katika jiji kuu la Venezuela, Caracas, na kisha kujihusisha na masuala ya kupambania haki na maslahi ya wafanyakazi. Hatimaye siasa za nchi zilimvutia na akapanda madaraka hadi uongozi wa nchi mnamo mwaka 2013 alipomrithi mwalimu wake wa siasa na rais wa zamani Hugo Chavez. Uongozi wake ulikumbwa na mdodoro wa uchumi na uhaba mkubwa wa huduma zote muhimu. Maduro ameiongoza Venezuela kwa mkono wa chuma kwa kuzidhibiti taasisi zote ikiwemo mahakama, tume ya uchaguzi na jeshi la nchi. Pia amewazamia na kuwafunga wanaopinga uongozi wake. Ugumu wa maisha na udikteta wa Maduro umewalazimisha mamilioni ya wananchi wa Venezuela kukimbilia mataifa jirani ya Amerika Kusini, huku wengine wakisafiri hadi juu Marekani. Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya walikuwa hawautambui urais wa Maduro, na moja ya sababu kuu ni tuhuma za wizi wa kura na kuendesha chaguzi zisizo za haki wala uhuru.